Si afiki bana, nini? What are these? Hey. Niko fiti? Yeah. They gold. Ah, gold? Yeah. Wow. Amazing. Ndiyo yo pe? Pesa, yo ni cash. Yeah. 2.5 million, yeah? Yeah. Nilikuwa na mbio. Ah, umse ni mudu. Jinga! Mzee wana watu wa jinga kama. Hii ni Nairobi. Lazima ujua kuishi bani. Usipojua kuishi hii Nairobi. Ai. Umse ni fala kwende huko pia. Very stupid man. Namwekea maslippers hapo na naingia box. Gai. Anaweza kakua amefika mbali huyu mzee kweli. Hawa watu wa suti bana. Anakuwa wajinga aje. Hawa watu wanaweka slippers. Aumse ameniona bana. Huyu nikaa amejua. Msewa, wewe ndo msewa suki, sio mtakiti kama wewe ndo umebeba. Ndio. Alafu dero atakiti kama mtasikika. Azitakuwa. Director, hebu tuambie ni wewe uko na mpango gani nayo?